Tazama Mbeya News Media. Utufungulie kiwanda chetu. Kwa mujibu wa mtiririko wa matukio, tutapata maelezo ya ujenzi wa kiwanda unachokifungua hivi punde, ambayo atatumilewa na mrakibu mwandamizi wa TFC Fadhili Kazo. Pate Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunaomba sasa upate maelezo. Karibu Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa Injinia Fadhili Majid Ishekadoa, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa polisi kikosi cha ujenzi. Naomba kutoa maelezo mafupi ya mradi wetu huu wa ujenzi wa kiwanda cha ushonaji kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, mara baada ya kupata maelekezo kutoka kwa pande Inspekta Jenerali ya kujenga kiwanda ambacho kitatatua changamoto ambazo tunazo kwenye kiwanda cha awali, lakini pia kuweza kusaidia kwa siku za mbele, timu yetu ya wataalamu wa ndani waliidai jengo hili na kulisanifu kama ambavyo tunavyoliona katika mchoro huu. Mheshimiwa Rais, jengo hili lina ukubwa wa kilomita 2,100 na jengo hili limegawanyika katika sehemu kuu nne. Mheshimiwa Rais, sehemu ya kwanza ni sehemu ya uzalishaji kama ambavyo tunavyoliona hapa. Eneo hili Mheshimiwa Rais lina ukubwa wa kilomita 900 na imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni hii hapa na sehemu ya pili ni hii hapa. Mheshimiwa Rais, eneo hili lina uwezo wa kuchukua dereani 200 pale ambapo tutakapofunga dereani zote. Dereani 200 ni ongezeko la dereani 130 ukilinganisha na dereani 70 tulizokuwa katika kiwanda cha awali. Ongezeko hili la dereani tunategemea pia kupata tija katika uzalishaji, kwani kutakuwa kuna ongezeko la uzalishaji wa nguo kutoka nguo 280 ambazo ziko katika pea mpaka nguo 800. Mheshimiwa Rais, eneo la pili katika kiwanda chetu hiki ni eneo la ufungaji. Eneo hili Mheshimiwa Rais lina ukubwa wa square mita 720 nalo pia limegawanyika katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni la ufungaji wa vifaa ambavyo ni malighafi vikiwa ni vitambaa pamoja na nyuzi, lakini eneo la pili ni la ufungaji wa vifaa ambavyo ni tayari vimeshazalishwa ambazo zinakuwa sasa ni mali ni uniform zikiwa tayari kwa ajili ya usambazaji. Mheshimiwa Rais, eneo la tatu ni hilo ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya cutting, kukatia vitambaa ambavyo tayari vimeshapimwa katika vipimo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, eneo letu la nne ni eneo hili ambalo ni la utawala wa kiwanda. Katika eneo hilo kutakuwa sehemu ya mapokezi. Unapoingia kiwandani, shughuli zote za mapokezi kiwandani zinafanyikia katika eneo hili. Eneo hili Mheshimiwa Rais, tumefunga mtambo kwa ajili ya kudarizi. Mtambo huu unadarizi vifaa vya usalama. Itafuata picha ya ambao wanafanya kazi kwenye kiwanda chetu, na hiyo itakuwa ndio mwisho wa upigaji wa picha. Na hiyo katibu mkuu, tunaomba nayo sogea kwenye picha. Nisaidie kusogea mbele kwenye kiti cha mbele. Naomba askari sasa msogee kwa haraka haraka mwili kwanza wa kupisha kumbukumbu. Naomba mkuu wa nyumba alimsogee ili askari wetu waweze kuingia. Waliokaa mbele wabakie. Changamkeni askari, chapchap. Sogea upande wa pili. Sasa tukipiga picha.
Karibu unatazama Mbeya News Media.